Umefurika kufuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa eneo hilo. Kulingana na afisa wa kukabiliana na dharura kaunti ya Uasin Gishu wanyama sitati, wanafunzi hao kutoka familia moja walilemewa na wingi wa maji wakitoka shuleni. Aidha, ameomba wakazi kuhakikisha usalama wa watoto wao wakati taifa linatarajia mvua ya masika. Place ilikuwa ni mtaro wa maji, so wakati mall inajengwa wakaamua kuweka entrance. So the moment mvua inanyesha, unajua maji huwa inachukua channel yake. So maji ikikuja ina discover kwamba channel yake iko na msukosuko hapa na pale, so ina flood. Kwa incident kama leo ni kama mvua ilikuwa kubwa sana, ijae nyesha hivi kwa muda mrefu. Tangu tukae hii area mvua ijae nyesha mpaka isombe wanafunzi. So kumekuwa coincidentally kwamba mvua leo imenyesha na wanafunzi wameachiliwa shule. So watu wakiwa hapa wanachikinga mvua, kuonekana ni kama tu vitu zinapita juu ya maji, kumbe pati mbaya ama pati mzuri watu wakaona ni wanafunzi wa shule. So ni kama mtoto mmoja alikuwa anaokoa dada yake mdogo, basi akalemewa na uzito wa maji akawabeba. Na mtazamaji, sasa turejee jijini Nairobi ambapo wakazi wa Lakisama eneo la Babadogo hapa jijini Nairobi wameandamana kupinga ukuta uliojengwa na kampuni ya Spectrum Community. Ukuta ambao wanasema umechukua sehemu ya barabara na kuwanyima nafasi ya abiria.